Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tulio kuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mashambulizi yakiendelea huko Gaza kwenye mapigano kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina. Machungu ni kwa wagonjwa wakiwemo wanaopata huduma ya kusafisha figo kwani uhaba wa umeme umeathiri upatikanaji wa huduma. Na wasalta الموت 10 مرات. Nimenusurika kifo takriban mara 10. Nilijaribu kwenda kusini kupata huduma ya kusafisha figo, lakini sikuweza kufika. Kwa hiyo ilibidi nirudi. Kul sawa. Na je, wajua maana ya neno kuwekua? Kama la, basi ambatana nami tutabisha hodi huko Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania kupata ufafanuzi wake. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2024 na mimi ni Lea Mushi. Ninakukaribisha kupata yale tuliyokuandalia ikiwemo mada kwa kina inayotupeleka Gaza, Mashariki ya Kati. Lakini kwanza ni fursa ya Flora Nducha na muktasari wa habari. Asante Lea, nanzi ya Gaza ambako mashambulizi makubwa hii leo dhidi ya majengo ambayo raia wenye hofu wanakimbilia kupata hifadhi ni ya kuchukiza na lazima yakome mara moja, amesisitiza Thomas White. Huyu ni naibu mratibu wa masuala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo linalokaliwa la Gaza baada ya kombora leo kuanguka katika kituo cha mafunzo cha Umoja wa Mataifa. White amesema katika makazi ya Khan Yunis mashambulizi hayo yamekatili maisha ya watu na kujeruhi wengine, huku yakishika kasi katika maeneo ya hospitali na makazi yanayohifadhi watu waliotawanywa na vita, na hivyo kuwafanya watu hao kukwama ndani ya makazi yao bila kupata msaada wote wa kuokoa maisha. Timu ya shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO na lile la msaada kwa wakimbizi wa Palestina UNRWA zimeshikamana na kutoa msaada kwa majeruhi katika kituo hicho cha mafunzo cha Khan Yunis. Kwingineko, Sudani inakaribia kuwa moja ya janga baya zaidi la elimu duniani. Ameonya leo mwakilishi wa shirika la Umoja Mataifa la kudumia watoto UNICEF nchini humo, Mandipo O'Brien. Katika mahojiano maalum na UN News kwa njia ya mtandao, Mandipo amesema Sudan inakabiliwa na janga la kibinadamu lisiloelezeka na ni jinamizi kwa watoto. Kwani watoto 14 million of these children milioni 14 wanahitaji haraka msaada kuokoa maisha, wa afya, lishe, elimu, maji na ulinzi. Pili, tunapozungumza tunajua kwamba watoto zaidi ya milioni 3.5 wamelazimika kukimbia makazi yao tangu vita hii ianze, na hii inaifanya Sudani kuwa taifa lenye idadi kubwa zaidi ya watoto waliokimbia makazi yao duniani. Sudani ina watoto milioni 19 wenye umri wa kwenda shule ambao hivi sasa hawasomi. Nahitimisha na leo kuwa ni siku ya kimataifa ya wanawake katika ushirikiano wa kimataifa. Mwaka huu 2024 inaadhimishwa chini ya kauli mbiu usawa wa kijinsia katika kutatua dharura ya mabadiliko ya tabia nchi. Shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO ambalo linasimamia siku hii limesema lengo lake ni kutambua wanawake viongozi katika mfumo wa ushirikiano wa kimataifa ili kuchagiza mazungumzo kuhusu suluhu za kimataifa dhidi ya ubaguzi wa kijinsia ambao unakwamisha hatua dhidi ya dharura ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwisho wa muhtasari wa habari kwako Lea. Asante sana Flora Nducha kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa kujifunza Kiswahili na leo tunaungana na mtaalamu wetu Oni Sigala kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, Pakita. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka New York, sauti ya Umoja wa Mataifa from the United Singwa Nations. Iti. Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org mkwaju SW kwa taarifa na makala. Mimi ni Lea Mushi, tunasonga mbele na sasa ni wasaa mada kwa kina. Mapigano makali
kwa zaidi ya siku 100 kati ya Israel na wanamgambo wa Palestina wa Hamas pamoja na vikundi vingine vinavyojihami huko ukanda wa Gaza mashariki na kati yaliyoanza tarehe 7 Oktoba mwaka jana yamesababisha sio tu vifo miongoni mwa Palestina na Waisraeli bali pia kudhoofika kwa mifumo ya afya hali kadhalika uhaba wa misaada muhimu ya kiutu kama vile huduma za afya na chakula. Hali imekuwa ya kusikitisha zaidi kaskazini mwa Gaza, ambapo tarehe 14 mwezi Oktoba Israel iliamuru wagonjwa wahamishwe hospitalini, mashambulizi yakaelekezwa huko. Licha ya mapigano, baadhi ya wahudumu wa afya walijitolea kwa hali na mali, kusalia na kuendelea kutoa huduma iliyogubikwa na ukosefu wa vifaa na hata nishati ya mafuta na umeme kwa ajili ya kuendesha mitambo mbalimbali. Asumta Masoi wa idhaa hii kwa msaada wa ripoti kutoka kwenye mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la afya WHO amefuatilia hali ilivyo katika hospitali tatu kaskazini mwa Gaza. Karibu Asumta. Magofu, vifusi vya udongo, nondo zimetapakaa. Ni kaskazini mwa Gaza. Hapa nje ya hospitali ya Kamal al-Dan wafanya kazi wa shirika la hilali nyekundu la Palestina wakipita hapa na pale kujionea iwapo kuna chochote cha kunusuru. Ni jengo la hospitali ya Kamal al-Dan lililopigwa na makombora kutoka Israeli. Ingawa hivyo, ndani katika sehemu ambayo haikukumbwa na mashambulizi, huduma za matibabu zinaendelea. Hanin Abu Dayen, mtaalamu wa kujitolea kutoa dawa za nusu kaputi kwa wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji hapa hospitalini, anasema licha ya swala kwamba wahudumu wa afya hawako tena hapa, baadhi wamechukuliwa, wengine wamefurushwa makwao au wamekimbilia uhamishoni na wengine wamekamatwa. Sisi ambao tumefurushwa makwetu na tunaishi hapa hospitalini kwa kusaidiana na baadhi ya watu wenye ujuzi wa tiba, tunatoa msaada wa matibabu kwa wakimbizi majeruhi kwa kadri ambavyo tunaweza. Katika chumba kingine, huduma kwa watoto wachanga wanaozaliwa hapa inaendelea. Ukosefu wa nishati ya mafuta kwa ajili ya kuendeshea mitambo ikiwemo ya umeme umesababisha adha sio tu kwa madaktari bali pia kwa watoto wanaozaliwa njiti. Dr. Muhammad Hamoud, mtaalamu wa magonjwa ya watoto, anafafanua. Hapa tuna dalili za awali za tatizo la afya ya ubongo kwa mtoto njiti anayehitaji hewa ya oksijeni na mirija ya kumlishia saa zote. Na sababu amevalishwa nguo ingawa yuko ndani ya mashine ya kumwongezea joto ni sababu mashine hii haina joto la kutosha kutokana na ukosefu wa umeme, hivyo tunalazimika kuvalisha nguo. Daktari Hamuda akizungumza, kando yuko mama mmoja kimwangalia mwanae mchanga anayepata huduma. Pamoja na kufuata huduma, hospitali imegeuka makazi yake. Mimi ni mama wa mtoto huyu mchanga mwenye umri wa siku 12. Tulifurushwa makwetu na sasa tumepatiwa hifadhi kwenye shule, lakini mazingira hapo si ya kiafya. Uchafuzi ni wa hali ya juu na si vizuri kwangu mimi wala kwa mwanangu. Uhaba wa nishati ya mafuta ya umeme umeathiri pia huduma katika hospitali ya Al-Auda hapa kaskazini mwa Gaza, ambapo katika idara ya kuhudumia wajawazito hali ni changamoto sio tu kwa madaktari na wagonjwa bali pia kwa wanafamilia wanaoleta mjamzito anayehitaji kujifungua kwa upasuaji. Asma Kutkut kutoka idara hii anafafanua. Kuhusu wagonjwa wanaohitaji upasuaji, kwa kweli vyumba vya operation viko chini gorofani, yani unashuka gorofa mbili. Na suala kwamba hakuna umeme, hivyo lifti haifanyi kazi. Wahudumu wa afya na wanafamilia wanalazimika kumbeba mjamzito kwenye ubao na kushuka kwa ngazi hadi kumfikisha mgonjwa kwenye chumba cha upasuaji. Na hii huleta maumivu kwa mjamzito, kwani anashushwa kwenye ngazi akiwa amebebwa badala ya kutumia lifti. Na zaidi ya yote, hofu ya mashambulizi imesababisha wajawazito nao kuhofia kufika hospitalini na badala yake wanajifungulia nyumbani. Swala hilo likalazima hospitali kubonga bongo kama asemavyo Asma. Tuna vitanda kwa ajili ya wajawazito 20. Kwani kwa wastani kwa siku idadi ya wajawazito hapa ni takriban 20. Hata hivyo, tatizo la ukosefu wa usafiri limefanya hali kuwa mbaya na wajawazito wakashindwa kufika hospitalini kujifungua. Imekuwa ni vigumu kwa magari ya wagonjwa kufanya kazi, hivyo wajawazito wakawa wanakuja kwa miguu na wengine kujifungulia nyumbani au barabarani. Kwa hiyo tulilazimika kupeleka nyumbani huduma hii ili kuhakikisha wanajifungua salama.
بمصعد بصورة أحسن. وغونجو أنا ويتاجي هدومي أكسافيش وفيجو na wameathiriwa vibaya na uhaba wa nishati ya mafuta na umeme katika hospitali nyingine ya Al-Shifa kaskazini mwa Gaza. Ushuhuda unatoka kwa Ama Kaklu ambaye hutegemea huduma hizo katika hospitali hii. Ana wasalta almot 10 marat. Nimenusurika kifo takriban mara 10. Nilijaribu kwenda kusini kupata huduma ya kusafisha figo lakini sikuweza kufika. Kwa hiyo ilibidi nirudi. Ilinichukua muda mrefu kwa hospitali hii ya Al-Shifa kufungua tena huduma ya kusafisha figo. Lakini ilipofunguliwa ilikuwa imefurika wakimbizi na hivyo ilikuwa vigumu kufika hapa kuhudumiwa. Kupata huduma ya kusafisha figo ni vigumu sana. Lamman fatahuna yasana niji nghsel bikul sa'uba. Daktari Gazi aliyalijwa hapa hospitali Al-Shifa anasema huduma imerejea licha ya vikwazo kama vile ukosefu wa mtambo wa kuondoa chumvi kwenye maji yanayohitajika kwenye mashine ya usafishaji wa figo. Ehna tam istinaf fil khidma fi mujamma shifa tibbi khidma. Tumerejesha huduma za kusafisha figo hapa hospitali ya Al-Shifa licha ya vikwazo. Miongoni mwa vikwazo ni mtambo wa kuondoa chumvi kwenye maji na hatimaye yatumike kwenye mashine za kusafisha figo. Hivyo tunalazimika kununua maji safi na maji ya kunywa. Bila shaka inatugharimu lakini tumesisitiza kurejesha huduma kwa kusaka jawabu mbadala ambalo ni kununua mitambo ya kuondoa chumvi kwenye maji hadi pale mtambo husika utakavyotengenezwa. Lihin يتم عمل واصلاح محطه تحليه المياه. Angalau nuru mirejea hapa Al-Shifa wiki hii baada kuletwa kwa nishati ya mafuta. Dr. Ahmed Dahiri mkuu wa ofisi ndogo ya shirika la Umoja Mataifa la afya WHO huko Gaza anaeleza. المنظومه الصحيه تحتاج mfumo wa afya unahitaji lita 11,500 za nishati ya mafuta. Kiwango hiki kilicholetwa kitatumia angalau kwa siku mbili na hivyo tunahitaji kiwango kikubwa ili tuweze kuendesha huduma zetu za afya kaskazini mwa Gaza na mji mzima wa Gaza. Lakini kama mapigano yataendelea hali itazidi kuwa mbaya na wito wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres unasalia ule ule wa sitisho la mapigano kwa misingi ya kiutu na zaidi ya yote anasema the right of the Palestinian people. Haki ya Palestina ya kujenga taifa lao wenyewe na huru lazima itambuliwe na wote. Na kitendo cha upande wote ule kupinga suluhu ya uwepo mataifa mawili kwa pamoja lazima ukataliwe. Rejected. Shukran sana Asumta kwa mada hiyo kwa kina na zaidi ya yote WHO. Na sasa ni wasaa kujifunza Kiswahili leo ukumbini wake Onisigala mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania Bakita. Anafafanua maana ya neno kuwekua. Kutokana na teknolojia ilivyo sasa na namna ambavyo mtu anaweza akafanya miamala ya fedha iwe kwa kutumia simu au kwa kutumia kadi simu. Na kama anatumia kadi simu basi katika vibanda maalumu vya fedha ambako kuna mashine maalumu ya benki ambayo anahifadhi amana yake. Iwapo atakwenda pale kwa ajili ya kuchukua fedha zile basi tunasema amekwenda kuwekua fedha zake ambayo inatokana na ile hali ya kuweka lakini pia kutoa. Kwa hiyo utoaji ni uwekuaji. Iwe umeingia ndani katika benki, iwe umekwenda katika kibanda kile kutoka katika akaunti yako. Shukrani Onisigala kwa elimu hiyo. Basi nami sina la ziada. Nikutakie siku njema lakini kumbuka tutakutana tena siku ya Jumanne wiki ijayo kwa ajili ya mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa unaweza kupakua app ya habari za UN kwenye Play Store na App Store. Na unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Habari za UN na uko mitandaoni rambaza jina hilo hilo Habari za UN. Jina langu ni Lea Mushi. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili na kutakia amani na kwaheri kutoka New York Marekani.